Halmashauri hii ilipofika tarehe 13 mwezi wa 6, mkurugenzi alishaandika barua kuiandikia hazina kwamba tutakuwa na fedha ambayo itabaki kwenye halmashauri. Na fedha hiyo kabla wala wajajibu ilishahamishwa kwenda kuhifadhi kule milioni 736,828,902, ambayo ilionekana kama bakaa. Bakaa ni fedha ambayo inapita muda. Lakini walipokuwa wanahamisha hawa kupeleka huku, na wakiwa wameandikia kuiomba wabaki na ile milioni 736 ibaki huku, basi watu wa fedha wakaongeza milioni 150 wakaziweka huku. Kwa hiyo ikawa milioni 886 badala hizi ambazo wameandikia barua rasmi kule hazina, ili baadaye waje waziombe hizo 786. Lakini hapa wakahamisha milioni 886 828. Bado wameongeza milioni 150. Kwa nini? Wasi wenyewe mnajua. Kama mliomba, mlieleza kwamba tunataka 736 hizi ndio ambazo zitatumika, na wala wanajipanga wawape kibali cha hizo 736, na ndizo hizo mtakuja kuziomba mrudishiwe 736, lakini yeye mkaongeza 150 nyingine na kufanya 886. Mheshimiwa madiwani, mjue hiyo. Baada ya Julai, kwa kuwa mliandika barua kwamba tuna baka, tuna fedha imesalia, na kwa kuwa kila tarehe 30 mwezi wa 6 hazina wao wanarudisha fedha mpaka mziombe tena, basi katika kurudisha zikaanza kuletwa kwanza fedha nyingine zaidi milioni 306,930. Zipoleto milioni 306, sijui walishtuka nini, wakazirudisha kwanza milioni 98,111,000, zikabaki milioni 208 kwenye akaunti hiyo ambayo hata madiwani na mfuo wote hawezi kujua. Wanaijua tu watu wa fedha fedha tu. Na wakati mwingine hata mkurugenzi pia anawajua, kwa sababu huyo ndo anaandika barua na lazima mwambie kama huko kuna kitu. Nipoleta nime uchunguzi, tuliojiana sana juu ya hili na kutaka kujua ujio milioni 208 ilikuwa ni kwa nini. Waleta milioni 300 plus, lakini wakaondoa milioni 98. Sisi tunawajibika na hizi za kwetu zilizobaki hapa ndani, milioni 208,818. Na fedha hizi zipoingizwa milioni 808, milioni 208, madiwani hawakuambiwa. Huku kukiwa kuna utaratibu wa kila fedha inayoingia, mweka hazina lazima mjulishe mwenyekiti wa halmashauri, na mwenyekiti wa halmashauri lazima mjulishe madiwani. Na lakini pia mwezi hazina akishapata fedha lazima mjulishe mkuu wa idara aliyeletewa fedha hizo ili ajipange kwenda kutekeleza. Hizi hajaambiwa diwani, hajaambiwa mkuu wa idara. Maana hazikuwa na maelekezo. Na huwa zinakuja bila maelekezo. Fedha zote kutoka serikali kuu zinazoletwa na mbunge lazima ziwe na maelekezo. Fedha hizi ni za ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya. Fedha hizi ni za kituo cha afya. Fedha hizi ni barabara ya lami. Fedha hizi ni za kilimo umwagiliaji. Hivyo ndio fedha serikali zinavyokuja kutoka serikali kuu. Hizi zimekuja kimya kimya. Na zimekaa huko, mwekazina ameziona, hajawaambia madiwani wala hajamwambia mkuu wa idara anayepaswa kuzitumia hizi. Hayo ndio yanaendelea Butiama. Mkurugenzi wakati ule sio ukashtuka, sio wewe. Wewe ni mpya. Mkurugenzi wakati ule alikuwa anaitwa
Patricia Robi Kabaka. Ndio, sio wewe. Lakini naposema sio wewe, usiye kafanya. Sio kafanya nini? Hili. Sasa tupoleta timu hapa iwahoji wale wa kitengo cha fedha na uhasibu, Bipendo Alfa Simbuni upo? Ya kasema ana taarifa na fedha hiyo. Na yule mkurugenzi pomuuliza kasema ana taarifa na fedha hiyo. Na ndio sababu hajawajulisha, lakini ziko kwenye account. Nani kaleta? Nani kaziomba? Hao usiku wa fedha wanasema hawazijui. Licha hao wawili kutojua, mkurugenzi na huyu mkuu wa idara ya fedha Biupendo Alphonse, wao wakaanza kumstumia. Sasa mlizitumiaje huko hamna hazina maelezo? Mlizitumiaje mkiwa mjawajulisha madiwani? Mlizitumiaje kwa ilikuwa idara huko hawajui? Kaanza kuzitumia milioni 151. Na hizi milioni 151 mkazipeleka kwenye maeneo ambayo yana budget yake kwenye halmashauri. Sasa kwa nini mlianza kutumia? Kwanza, bila kupata maelekezo. Mbili, hamjawaambia madiwani wala wakuu wa idara wenzenu. Lakini nyie mkaanza kutumia fedha kwenye maeneo yenye budget. Na naamini kabisa hata wakuu wa vitengo hivyo hawana taarifa. Mkalipa shughuli za TASAF milioni 7. Mkalipa shughuli za sensa milioni 35. Mkalipa shughuli za AMREF milioni 18. Shughuli za kupanga, kupima na kumilikisha ardhi milioni 75. Marejesho ya mishahara milioni 4. Sasa marejesho ya mishahara tena. Ununuzi wa vifaa vya ujenzi katika nyumba ya mkurugenzi milioni 12. Maeneo yote haya yana fedha yake. Mtu wa TASAF ana fedha zake na ziko kwenye budget. Sensa, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya sensa. Tulileta fedha kabisa kwenye kila halmashauri. Na maelekezo ya matumizi hayo. Nyie mmechukua hela mmetumia. Au za sensa mjazitumia mmepeleka mahali, au mmetumia zile afu mkachukua hii kama nembo ya kubebea. Sasa baada timu kuja ilikuta sasa milioni 57 hazijatumika, na kwa hiyo bado hazijatumika ziko huko kwa sababu tume ilikuja isema no situmie. Sasa hili linahitaji tujue fedha hizi matumizi yake yakoje. Na kwa hiyo kamanda atakukuru. Kwa jana nikupa kazi Bunda, nakupa kazi na Butiama. Fuatilia kwa kina. Hata mkurugenzi ambaye hayupo akionekana ameguswa, utamfuata kokote aliko. Fuata taratibu kwa hatua. Nataka tuone watu wapelekwa mahakamani kwa kuhujumu utaratibu. Kumhujumu kwanza rais ambaye analeta fedha na jitihada zake, kuhujumu halmashauri yetu ambayo inapaswa kunufaika, lakini kuhujumu wananchi waliokosa dalali. Fuatilia hizi. Na wala usichukue muda mrefu, naulia tena kama jana, usichukue muda mrefu kukamilisha hivi. Utakamilisha kwa haraka. Ndio.